Kutoka Murang'a. La kwanza niseme nimetoka Murang'a kuja kuona maendeleo yenye iko hapa county ya Siaya, na on behalf ya watu wa Murang'a, we are very impressed na ile kazi my friend Irungu amefanya. In particular, value addition ya rice, that's an idea ambayo nitatoa hapa nipeleke Murang'a. I know bwana Irungu utakuja Murang'a pia, you look at things which you can borrow from huko. La pili niseme sisi kama wa Kenya tuna support baba kwenda African Union, na tuna support for the simple reason we want him to become the champion of African youth. The biggest gift Raila can give to this country and to all Africans is to foster the unity of Africans, because Africa is the richest continent with the poorest race, and the way to fight poverty is only through the unity of the African man. Thank you. Gavana Ochila yako. Josia ya untie. Daka winju motegno. Josia ya untie.